Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi nataka kuomba msamaha, utuie radhi kidogo wasikilizaji wetu ambao wanatusikia na kutuona kwa kipindi hii. Pamekuwa na itilafu kidogo tu, panda shuka kidogo, na tunashukuru Mungu kwa sababu sasa tumeyatengeneza na tunaendelea. Moja kwa moja nataka kuomba, kisha baadaye tutaendelea na neno la Mungu kwa haraka. Najua unaenda kubarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu, nakushukuru mara nyingine tena kwa msikilizaji wangu ambaye anatuona hivi sasa. Ninaomba mtakatifu wa Israeli ya kwamba ukaweze kumbariki na kumtendea mema kwenye kipindi hii ambalo nina neno njema, habari ya Yesu Kristo. Naomba Bwana ukajalie watu wako mema kukutana nao, kutana na tamanio ya moyo wao na kuwapigania. Hasa wakati huu ambayo kuna mambo ya kuogopesha, magonjwa yasiyokuwa na tiba, ninaomba kwa jina la Yesu kasimame. Wacha neema yako itoshe, hata tunapohubiri habari njema Roho wako Mtakatifu akaingilie na kutawala. Kwake Kristo Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Jinsi ambavyo nilianza kwa kusema na kuhubiri neno la Bwana, somo letu liko katika kitabu cha Korintho wa pili mlango wa 4 sura ya 18, ambalo Biblia inasema ya kwamba tusiangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Ulimwengu huu, ndugu yangu, dada yangu, kuna mambo ambayo yanaonekana na macho ya kawaida, na kuna mambo ambayo yanaonekana na macho ya roho. Nilianza kwa kusema ya kwamba ninazungumzia somo ambalo nimeweka kichwa chake kwamba maono, vision. Na nikasema kwamba maono ni uwezo wa kuona maisha yako ya siku za usoni. Maono ni uwezo wa kufikiria maisha yako siku za usoni. Binadamu peke yake ndiye amepewa uwezo wa kuwa na maono. Wanyama na viumbe vyote vya Bwana havina uwezo wa kufikiria ama kuona maisha yao ya usoni. Lakini sisi tumepewa uwezo wa kuona maisha yetu ya usoni kwa sababu sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Wacha nikwambie, ndugu yangu, dada yangu, maisha unayoishi sasa inategemea yale mambo uliona jana. Ukiona kushindwa, utashindwa. Ukiona kushinda, utashinda. Nataka nikwambie kwamba yale mambo unaona ndio Mungu anakupatia. Mungu ni mwaminifu sana wa kukupatia yale mambo unaona. Watu wengi wanaishi maisha ambayo sio yao kwa sababu wameona maisha ambayo sio yao. Wakati mwingi mshtaki wetu, adui, shetani, yeye huwa anatuletea mambo ambayo si ya kweli. Na tukiyatazamia hayo, unajikuta maisha yako imekuwa unaona hayo tu. Na mwisho unaishi maisha ambayo sio yako. Nataka nikupatie changamoto siku ya leo kwamba yale mambo unafikiria kwa akili yako ya ndani, yale mambo unaona kwa macho ya ndani, hayo ndiyo yatakutendekea. Nimesoma katika kitabu cha Korintho wa pili ambayo inasema tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana, kwa sababu vinavyoonekana ni vya muda, bali visivyoonekana ni vya milele. Pengine saa hii unaona mambo sio mazuri. Pengine maisha ambayo unaishi maisha ambayo haikupendezi. Unaishi kwa madeni, unaishi kwa njaa, unaishi kwa kukosa, unaishi kwa magonjwa, unaishi kwa shida, kuteswa kwa njia moja ama nyingine, unaishi kwa kugombana. Lakini nataka nikuambie, hayo mambo ambayo unaona sasa, hayo ni ya muda. Inategemea kwa hiyo hali yote, inategemea kwa hizo vitu zote ambazo unaona kwa maisha yako,
kwa saa hii yale unaona kwa macho ya kawaida, ndani ya moyo wako unaona nini? Kwa sababu kuna kitu ambayo unaona na macho hii ya kawaida, lakini kuna kitu unaona na macho ya ndani. Sasa yale ufanya kazi ni yale unaona kwa macho ya ndani. Yale unaona kwa macho ya kawaida hayo yanapita. Pasa unajaribu kusema nini? Najaribu kusema kwamba unaweza kuwa saa hii pengine unaona magonjwa yamejaa. Macho ya kawaida unaona nini? Unaweza kuwa na madeni pande yote kwa macho ya kawaida. Macho ya ndani unaona nini? Nilikuwa nasema ya kwamba kulikuwa na rafiki yangu moja ambaye tulikuwa tunajifunza kazi na wao. Hiyo ni miaka ya zamani sana. Na kuna siku ambayo tulienda kuangalia spare parts katika mtaa wa Isili, California, Nairobi. Sasa tulikuwa watu watatu. Tulienda kutafuta spare parts. Wakati tulienda kutafuta spare parts, tukiwa tunaangalia spare ya magari ambayo hata hatukuwa tumeenda kununua, tulikuwa tumeenda kufanya quotation tu ndio siku tukipata pesa tuende tununue tuweke kwa magari ya customer, hata zikuwa gari zetu. Nilikuwa makanika wakati huo. So tukiangalia spare parts za magari, kurudi kupanda matatu kurudi mahali tulikuwa tunafanya kazi. Nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja, tukiwa baadhi ya watu watatu, mmoja wetu yeye tukiangalia spare parts alikuwa anashughulika sana na kuuliza bei ya magari. Kwa sababu nakumbuka kwa maeneo hiyo kulikuwa na magari mingi zilikuwa zinauzwa. So yeye alikuwa ako busy kuuliza bei ya gari. Kumbuka anauliza bei ya gari na huyu mtu hana hata nduru. Maana tukirudi kwa matatu hata fare hakuwa naye. Sasa akiulizwa fare na kondakta, ana point ule mwingine tulikuwa nayo ndio amlipie. Sasa ule naye akaanza kumtusi na kumkejeli, akimwambia kwamba kwani wewe ulikuwa unauliza bei ya gari na una hata fare? Angalieni huyu mtu. Nakwambia ilionekana ni kitu ya aibu sana, tena ya madharau sana, na kuchekelewa na watu kwa matatu. Lakini nataka nikuambie hivi sasa, hizo ni kama zaidi ya miaka 20, karibu miaka 30 years zimepita. Nataka nikuambie hivi sasa, huyo alikuwa anauliza bei ya magari na hakuwa na fare, saizi yako na magari. Na yule ambaye alimkijeli akimtusi kwa matatu, hata alishakufa bila hata baiskeli. Ni kwa sababu gani? Maisha yako ni ile kitu unaona ndani. Ile kitu unaona ndani, usoni wako wa ndani. Hiyo ndio maisha yako. Sikia. Katika kitabu, ntaguzia maandiko fulani kwa sababu ya muda wetu. Ndakuwa tu ninaguzia maandiko fulani tukiendelea. Kitabu cha Wafalme wa Pili, mlango wa sita sura, ukianzia sura ya nane. Second Kings, chapter number 6, ukianzia verse 8. Hapa ni wana wa Israeli, wa Shami, wakati mwingi wamekuwa wakiandaa vita kuenda kupigana na wana wa Israeli. Na Biblia inasema ya kwamba wakati wote walipokuwa wakipanga vita, mahali walikuwa wanaweka kituo chao cha kukutania ili kushambulia wana wa Israeli, wakienda hapo walikuwa wanakuta tayari wana wa Israeli wameshaenda hapo na kuweka kituo chao hapo. Kwa hivyo hawangeweza kuingia. So Biblia inasema ya kwamba mfalme wa Shami akauliza watu wake, inakuwaje mahali tunaandaa kuenda kutua ndio tuanze vita, tukienda hapo wana wa Israeli huwa washakinga hapo? Inaonekana kuna mtu ambaye katikati yetu hapa sio mmoja wetu, yeye huenda kuambia wana wa Israeli siri yetu. Kuna mtu hapa katikati yetu ambaye huwa anaenda kutambua siri yetu. Biblia inasema ya kwamba mmoja wao akamwambia, pana sio hivyo mfalme. Huko Israeli kuna nabii wa Mungu ambaye yeye huwa anajua hata mambo ambayo yako katika chumba chako cha ndani. Mfalme aliposikia hivyo alijua hakuna njia ingine. Njia ni kwanza huyu nabii wa Mungu
tumalize ndio tuweze kupiga hawa wana wa Israeli. Andiko linasema kwamba alichukua wanajeshi wake wengi na mafarasi kwenda kumshika nabii wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Elisha. Andiko linasema ya kwamba sijui walienda saa gani, kwa sababu asubuhi mapema Elisha wakiamka, jeshi lilikuwa limezunguka nyumba yao, watu wengi na mafarasi. Biblia inasema ya kwamba asubuhi mapema, mimi nafikiria katika ulimwengu wa roho kwamba asubuhi watu wale wamejua siri ya ufalme wa Mungu wanapenda kuamka usiku ama asubuhi kuomba. Maana hata ukisoma kitabu cha Mark chapter 1 verse number 35, Biblia inasema kwamba na alfajiri mapema Yesu akaamka akaenda kuomba. So ni siri ya watu wa Mungu kuomba asubuhi. So asubuhi mapema mfanyikazi wa Elisha anapoamka na kuenda nje, kutoka kufungua mlango kutoka nje, anakuta tayari wameshazungukwa na wanajeshi wa Washami. Nafikiria saa hiyo Elisha alikuwa katika maombi. Elisha ana intercede. Asubuhi mapema anazungumzia Mungu kuhusu mambo ambayo atakabiliana naye mchana. Kuna siri ya nguvu za Mungu kuomba asubuhi, kwa sababu mtu huwa anaweka maisha yake, mambo yale atashughulika naye mchana, mkononi mwa Bwana. Sasa unapoenda kuzifanya, tayari umeshaweka Mungu akutangulie mbele. So nafikiria Elisha alikuwa katika prayer, kwa katika maombi anaomba. Mtumishi wake anakuja anamwambia, "Ah, sikia bwana wangu. Tayari tumeshazungukwa. Tumeshikwa sasa, hatuwezi hapa, tumeshindwa." Elisha anaona ulimwengu wa roho, anaona ndani, anaona maono ndani. Ndani anaona tayari jeshi la Mungu, malaika wa Mungu wameshazunguka hao watu ambao wamewazunguka, wengi kuliko hao na farasi za moto. Gehazi anaambia Elisha, simama, wacha kwanza kuomba, tayari tumeshashikwa. Elisha naye katika macho ya ndani anaona tayari jeshi la Mungu wameshazunguka hao majeshi ambayo wamewazingira. Biblia inasema kwamba Elisha akaambia Gehazi ya kwamba, sikia, walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao. Biblia inasema kwamba Elisha akaambia Mungu, tafadhali ungefungua mtu macho ya ndani aone ni akina nani wako upande wetu, kwa sababu walio upande wetu ni wengi. Biblia inasema kwamba Elisha alisimama, na aliposimama kwenda kwao, wote walikuwa wamepigwa upofu na wamechanganyikiwa, hata wajui wako wapi na wamekuja kushika nani. Elisha aliwachukua wote akamwambia, mnataka nani? Tunataka nabii wa Mungu Elisha. Tuendeni niwapeleke mahali yuko. Na sasa hiyo ni yeye. Aliwapeleka mpaka katikati ya camp ya jeshi la Israeli. Baadaye akaambia Mungu, sasa wafungue macho. Wao kufunguliwa, wako katikati ya camp ya jeshi la Israeli. Na Mungu, Elisha akaambia Mungu niwafanye nini? Mungu akaambia wapatie chakula wakule na waende. Najaribu kusema nini, msikilizaji? Najaribu kusema kwamba kuna macho ya ndani. Na maisha ya mtu huwa inategemea hiyo macho ya ndani. Nataka nikuambie mchana huwa leo ya kwamba haijalishi ni mambo gani unapitia, inajalisha ile kitu unaona. Maisha ambayo unaishi leo ni ile uliishi, ni ile mambo uliona jana. Kama jana uliona kushindwa, leo utashindwa. Kama uliona kushinda, utashinda. Nataka nikuambie, ona vizuri. Ona mema. Sikia, unaweza kuwa pengine uko mgonjwa saa hii, ona uzima. Sikia, watu wengi wanakuwa wagonjwa wanaona kukufa na mwishowe wanakufa, kwa sababu ile kitu umeona ndio unapewa. Kuna watu saa hizi hawana hata hela, hawana kitu. Maisha yao ni ya kung'ang'ana, lakini anaona kwamba atakuwa bilionea. Nakwambia, work hard, amini Mungu, omba, hiyo kitu unaona, hiyo ndio Mungu atakupatia kwa jina la Yesu. Kwa sababu inategemea ile kitu unaona. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi naona nikihubiri habari njema kwa mataifa yote na kufanya kazi ya Mungu, watu kuokoka na ufalme wa Mungu kupanuka kwa njia kubwa. Wewe unaona nini? Sijakwambia uone vile mimi ninaona. Mimi niko na hiyo mwito.
wewe unaona nini sasa? Je, unaona kushindwa? Hivyo ndivyo itakuwa. Unaona kufa? Hivyo ndivyo itakuwa. Sikia, nataka nikuambie, katika maisha haya kuna sehemu ya Mungu, kuna sehemu ya ulimwengu na kuna sehemu yako. Sasa sikia, kuna vile Mungu anakuona, kuna vile ulimwengu inakuona, alafu sasa wewe uamuzi kwa watu wawili unaona nini. Ah, jina la Bwana libarikiwe. Ukikubaliana na vile ulimwengu inakuona, ulimwengu haioni vizuri, kwa sababu mfalme wa ulimwengu huu ambayo ni shetani, kazi yake ni kukuja, kuiba, kuua na kuharibu. Sasa ukiona vile yeye anaona, nakwambia utaisha. Nataka nikwambie, ona vile Mungu anakuona. Mungu anakuona ukiwa zaidi ya mshindi ndani ya Kristo Yesu. Mungu anakuona ukitawala. Mungu anakuona ukiweza mambo yote. Nataka nikwambie, Mungu anakuona ukiwa mzima. Nahubiri habari hii kwa sababu sasa hii ulimwengu imejaa na tisho kubwa sana. Na by the way, si tisho, ni ukweli wa maneno. Kwamba kuna ugonjwa wa corona imeshika ulimwengu. Neme imeleta tisho, hofu hata kwa mataifa kubwa kubwa ambazo zinategemewa ulimwengu. Sasa hii imefanya watu wengi katika maisha yao wanaona kukufa. Nataka nikuambie ndugu yangu, dada yangu, kando na hayo mambo, kando na hayo magonjwa vile yako, wewe ona kuishi. Ile kitu wewe ufanye ni kwamba fuata amri vile mambo ya afya inasema, nawa mikono yako, kaa distant na watu, kaa nyumbani, jiseparate na vikundi, alafu amini Mungu na kuambia utaishi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na kuambia, inategemea unaona nini kwa maisha yako. Kitabu cha Habakuk mlango wa pili sura ya kwanza mpaka ya tatu inasema ya kwamba tuandike maono yetu kwenye ubao iwe mingi kama maji. Hayo maono japokuwa yanaweza kawia, mwishowe yatatimia. Sikia, maono unapoyaona saa zingine hayo ukawia. Lakini wacha nikuambie, hata kama yanakawia, yatatimia. Ah, jina la Bwana libarikiwe. Nakwambia ona vizuri kuanzia leo. Ona vile Mungu anakuona, usione vile ulimwengu inakuona. Kuna watu sasa wanaona kuwa watu wakubwa. Kuna kitu makamu wa rais siku moja alisema ilinifurahisha sana. Makamu wa rais Ruto, William Ruto, alisema kwamba yeye hata kwa simu yake amekuwa alisave rais wetu Uhuru, alimsave rais Uhuru. Nafikiria kitu kama hiyo. Hivyo ndio vile alimsave kwa simu yake. Na saizi ndio rais. So yeye kwa macho ya ndani aliona kitambo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa macho ya ndani aliona kitambo. Wewe unaona nini? Nafikiria kama alimuona akiwa president, pia yeye alijiona akiwa vice. Hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe unaona nini kwa maisha yako? Ile kitu unaona ndio Mungu atakupatia. Kwa jina la Yesu. Sikia. Ile kitu shetani huwa anawinda sana sana. Damu ni hiyo maono. Na ndio sababu atahakikisha wakati mwingi anakufanya usione mambo mazuri. Ukisoma katika kitabu cha Judges, Waamuzi mlango wa 16, hapa kuna mtu ambaye shujaa wa Mungu anaitwa Samsoni. Samsoni alikuwa ni mtu ambaye alikuwa suluhisho kwa wana wa Israeli. Na wakati wote wa Filisti walikuwa wakijaribu kuja kupiga Israeli, wangeona Samsoni
Ah, walikuwa wanatoroka kwa sababu Samsoni mtu mmoja angeweza kupiga Wafilisti wote. Sasa sikia. Kwa haraka tu kwa sababu ya muda wangu. Naona muda unanipea kisogo. Wakati Samsoni alishikwa baada ya kudanganywa na Delila. Biblia inasema kwamba hawa watu walimng'oa macho. Hawakumkata mikono. Sio macho ilikuwa inapiga Wafilisti, mikono ndio ilikuwa inapiga Wafilisti. Lakini badala ya kumkata mikono na miguu, wanamng'oa macho. Kwa sababu gani? Wanaondoa maono. Ile kitu shetani hufanya kwa maisha ya watu ni kuondoa maono, kuondoa maono mzuri kwako. Na ndio sababu atakuonyesha tu mambo mabaya. Kwa sababu gani? Anataka uishi katika kushindwa. Wana wa Israeli waliotumwa kuenda kupeleleza, nilihubiri hiyo ile Jumapili nyingine. Waliotumwa kuenda kupeleleza mji wa Kanaani. Biblia inasema ya kwamba walipeleleza siku 40 na waliona hao watu tofauti. Watu wa 10 waliona kwamba watu hao ni wakubwa, sisi tunaonekana kama mapanzi kwao. Lakini Yoshua na Kalebu waliona hao watu ndio ni wakubwa, lakini wao wakajiona kwamba Mungu yule amekuwa akiwapigania atawawezesha kupiga hao watu. So hao watu waliona kuwa hao watu ni wakubwa, tuwezi washinda, hawakushinda na hawakuingia kwa hiyo mji. Lakini wale waliona kushinda, walishinda na wakaingia. Ndugu yangu, dada yangu, tunaishi katika ulimwengu ambayo imejaa majitu. Imejaa vitu vya kutisha. Inategemea unaona nini. Nataka nikuambie siku ya leo kwa jina la Yesu. Mabaya ambayo unayaona sio sehemu yako. Mema yatakukujia. Leo hii nataka uondoe kuona vibaya. Haijalishi ni nini unapitia saa hii. Ondoa kuona vibaya. Maana hayo magumu unapitia ni ya muda. Ya milele ni yale uyaoni na macho ya kawaida. Mtazamaji mwenzangu, ona vizuri. Hiyo kitu unaona ndio Mungu atakupatia. Na leo hii kwa jina la Yesu, natangaza kwamba hayo magonjwa ambayo yamekuvamia hayatakuua, utaishi kwa jina la Yesu. Maana kuanzia saa hii naamini unaanza kuona uzima. Ndugu yangu, dada yangu, sikia. Natangaza kwamba hao ambao wamekukataa mpaka hata walikufukuza kwao, wewe ona uko na home kubwa. Yusufu aliota ndoto ambayo hiyo ilikuwa ni sehemu ya maono yake. Aliona kwamba yeye ni mfalme mkubwa katika mji wa Misri, na akaona mandugu zake wanamuinamia. Hata kama ilikawia, mandugu zake walikuja wakamuinamia. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikuambie kwa jina la Yesu. Usijione vile uko sasa. Kuna kitu nzuri ambaye Mungu anapanga kwa maisha yako. Na hiyo Mungu atakupatia. Sasa sikia. Wakati mtu ako na maono mzuri kwa maisha yake, shetani huwa anajua hiyo maono. Na anakuchallenge kila wakati. Sasa ndio maono yako isimame ni utimie. Lazima uipalilie kwa maombi. Lazima uipalilie kwa kuwa muaminifu. Lazima uipalilie hata kwa kumtumikia Bwana na mali yako. Na lazima uipalilie kwa kuzungumuza mambo mazuri kwa maisha yako. Itakuja kutimia. Muda wa wewe kuona na muda wa kutimia, hapa katikati lazima ufanye vitu. Jina la Bwana libarikiwe. Haikuji tu kwa kuona. Kuna vitu ambazo lazima ufanye muda wa wewe kuona na muda wa hayo kutimia. Na hiyo ndiyo maombi, kuongea vizuri, kuwa mwaminifu, kumtumikia Mungu, kuachana na dhambi, kukaa mbali na dhambi, na kufanya mambo ambayo yanampendeza Mungu. Ndugu yangu, nataka niombe na wewe sasa. Nataka nichukue tu hii muda niombe na wewe. Na ninajua kwa jina la Yesu, kuanzia sasa maono yako imebadilika. Maono yako imebadilika. Na vile imebadilika, vivyo ndivyo Mungu anaenda kukutendea. Na kutangazia kwa jina la Yesu, haijalishi ni vita gani unapitia, anza kuona vizuri, utashinda hiyo vita. Wengine wanapitia vita kwa familia kiwango kwamba boma imewaka moto. Nakwambia kwa jina la Yesu, ona kushinda. Hiyo naona ndio Jehova atakupatia kwa jina la Yesu. Nataka tuombe pamoja kwa jina la Yesu. Mahali popote huko unanisikia, unaniona kwa simu yako, nataka uchukue tu imani sasa. Tuombe pamoja naye. Kama huko mahali unaweza piga magoti, piga magoti. Kama huko mahali unaweza tu inamisha kichwa, inamisha kichwa. Popote huko, nataka uamini tu pamoja na mimi. Tunataka kuomba na wewe kwa jina la Yesu. Kwa sababu Jehova anaenda kukukomboa.
Na hata kwa sababu ya ugonjwa ambaye imeshika ulimwengu kote, nataka unisikie kwamba Mungu afikirii jinsi ya kuondoa hiyo ugonjwa. Mungu awazi jinsi ya kufanya, Mungu anajua. Kwa sababu gani? Kabla msingi ulimwengu huu kuwa, Mungu alijua, alikuwa na alikuwa anajua haya atatendeka. Kwa hivyo msumbui Mungu ati atafanya nini, anajua jinsi atakavyofanya. Kwa jina la Yesu, nataka tuombe pamoja na wewe. Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, namuombea mtazamaji wangu ambaye ananitazama na kunisikia mchana huu leo. Mtakatifu wa Israeli, kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, natangaza kwa jina la Yesu kwamba neema ya Bwana imwangukie. Natangaza, naondoa kila maono mabaya ambaye amekuwa kiona katika maisha yake. Kuanzia leo kwa jina la Yesu, naingiza maono mazuri. Naondoa uoga ambaye imewekwa na shetani katika moyo wake. Maana uoga sio ya Mungu, uoga ni ya shetani. Baba, ninatangaza kuanzia leo kwa jina la Yesu, mabaya hayatampata. Natangaza kwa jina la Yesu sawasawa na neno la Bwana. Neno la Bwana linasema kwamba 1,000 itaanguka katika mambavu yetu, 10,000 itaanguka katika mkono wetu wa kiume, lakini sisi haitatupata. Natangaza kwa jina la Yesu, hayo mabaya hayatakupata kwa jina la Yesu. Nazunguka maisha yako na damu ya Yesu, nazunguka familia yako na damu ya Yesu. Natangaza kwa jina la Yesu, utapata kazi nzuri, biashara yako itanawiri, familia yako itasimama, afya yako iko bora. Natangaza kwa jina la Yesu, chote kilichopotea Jehova anakurudishia. Yaliyoibwa na mwivi, mwivi ni shetani, maana Biblia inasema mwivi aji ila kuharibu, kuua na kuangamiza. Natangaza kwa jina la Yesu, yale yaliibiwa kwa maisha yako, yale yaliliwa na zinge, tunutu, parare na madumadu, natangaza urejesho kwa maisha yako. Nimesimama kama mtumishi wa Mungu, natangaza kila silaha iliyoinuliwa kinyume na maisha yako haitafanikiwa, na kuombea kwa jina la Yesu. Natangaza baraka za Mungu zinazotajirisha na hazina huzuni zikaanguke kwa maisha yako. Natangaza kwa jina la Yesu, waliokupiga teke, wacha nikwambie, teke ambayo walikupiga inakuingiza kwa miujiza yako. Natangaza kwa jina la Yesu, watashangaa yale mambo Mungu anakufanyia. Naachilia malaika wa Bwana waweke kituo katika maisha yako, wakutetee kwa chochote unachofanya. Kushindwa isiwe sehemu yako, sehemu yako ni kushinda. Naombea watoto wako, watoto wako wawe baraka. Naombea mke wako, naombea mume wako. Natangaza umoja kwa familia yenu, natangaza kupanuka kwa jina la Yesu, na kuambia utajenga kwa jina la Yesu. Naachilia amani juu ya maisha yako, tamanio moyo wako Jehova anakupatia. Nakemea uoga, nakemea hofu kwa jina la Yesu. Natangaza neema ya Jehova iwe juu ya maisha yako, vita vyako kuanzia leo Jehova vipigane. Baba, ninaomba kwa sababu ya mwili wa Kristo, kando na yale mambo yametokea sasa, watu hawawezi enda kanisani, natangaza kuna urejesho. Watu hawatapotea, watu hawatarudi kwa dhambi, watu hawatachanganyikiwa. Natangaza kwa jina la Yesu, hii ndio wakati ambaye unapatia watu ufunuo wa kuomba pamoja na kufunga. Kwa jina la Yesu kuna urejesho. Naombea serikali yetu, naombea rais, makamu wa rais, leader of opposition, naombea hata waziri wa afya Kagwe. Baba wa mbinguni, ukawasimamishe wote na wanaosumbuka kwa sababu ya taifa letu, kila wakati kutupatia information. Ninaomba Baba wa mbinguni, wajalie neema na kuwapatie hekima na kuwaprotect. Kuna sehemu zingine wanaingia ambazo hata ni sehemu za hatari. Hata madaktari, Baba Mungu, wanaingia katika sehemu ambazo hata ni hatari kwao. Ninaomba uwaprotect kwa jina la Yesu. Na sisi kama taifa la Kenya, Bwana, tunaomba utusimamishe. Mambo yametokea katika inchi za inje, ukihesabu rate ya watu ya vifo ambazo zimetokea, Baba, ninaomba kwenye hii inchi yetu utuprotect na hii jangwa, na ujionyeshe kwamba we ni Mungu wetu. Tunatubu kwa sababu ya taifa, tunatubu kwa sababu ya ulimwengu wote. Baba, mahali tumekosea, tunaomba kusamehewa, maana Biblia inasema tukishirikiana na wewe, damu yako inatusafisha na kila aina ya dhambi. Tunaomba utusamehe, na kwa jina la Yesu utupe urejesho tena, hii mambo ipate kuisha, ili tuendelee kuhubiri habari njema. Tuko na kiu ya kuendelea kufanya kazi yako, crusades na mikutano mbalimbali. Tunaomba Baba wa mbinguni utujalie neema, tupiganie Bwana, kwa sababu wewe ni Mungu. Asante Mtakatifu, asante Jehova, asante Bwana wa majeshi. Kwa hii nafasi, ninapomaliza, pengine uko umenisikia na hujampokea Kristo Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
nataka nikuambie kwamba utaona vizuri ukiwa na Yesu ndani yako. Ukiwa na Yesu ndani yako, tumaini la utukufu, utaona vizuri. Nataka umpokee Yesu. Kama unataka kumpokea Yesu, amini na mimi na urudie maombi nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nimekuja kwako. Mimi nimekubali kuwa mimi ni mwenye dhambi. Nisamehe dhambi zangu na unioshe kwa damu yako. Ninaamini kwa moyo wangu kwamba ulikufa na siku ya tatu ukafufuka. Ninakiri na kinywa changu kwamba Yesu wewe ni Bwana. Biblia inasema tukiamini na tukiri tutaokolewa. Nimeamini na nimekiri. Asante kwa kuniokoa. Kuanzia leo nimekuwa kiumbe kipya. Yote ya kale yamepita. Asante kwa kuniokoa. Kama umerudia maombi hii, wacha niombe nawe. Bwana, bariki mtazamaji leo hii amehama kutoka kwa ufalme wa giza na kuingia kwa ufalme wa mwana wa pendo lako Yesu. Mudumishe katika wokovu na umsimamishe. Aone matunda ya wokovu. Kwa jina la Yesu Kristo nimemwombea. Amen. Tafuta kanisa ambalo linamhubiri Mungu katika roho na kweli. Na Mungu akuongoze mahali utaelekea. Narudia tena kwa kusema ya kwamba majina yangu ni Pastor Joshua. Pastor Joshua Omundi. Nahubiri na kanisa linaitwa Neema Great Worship Church. Kenya, Nairobi, Ruaraka, Babadogo, Kasabuni. Kenya, Nairobi, Ruaraka, Babadogo, Kasabuni. Namba yangu ya simu 0722 4 9 5 7 8 7. Nitarudia 0 ama niseme kwa Kiswahili 0 7 2 2 4 9 5 7 8 7. Bwana wa majeshi akubariki sana, akupiganie. Asante. Jumapili ijayo masaa kama hayo hayo tunaendelea. Mungu akubariki.